Habari za asubuhi wanahabari. Kwanza nichukue fursa hii kushukuru viongozi wangu kwa kuniamini na kuniteua kukaimu nafasi hii muhimu sana katika klabu yetu, nafasi ya kukaimu nafasi ya katibu mkuu wa klabu. Kama mnavyofahamu, katibu mkuu wa klabu ndio mtendaji mkuu wa shughuli za kila siku za klabu. Kwa hiyo ni nafasi nyeti, muhimu na ina changamoto nyingi sana, hususan katika klabu kubwa Tanzania na Afrika Mashariki kwa jumla. Kwa hiyo napenda kuwashukuru viongozi kwa imani kubwa mlionao juu yangu. Kama mnavyofahamu na ambao hamfahamu, mimi nimejiunga na klabu hii mwezi wa 6 mwaka huu. Kwa hiyo sio muda mrefu sana. Inawezekana ndio katika watendaji wa klabu ndio wa mwisho kufika. Lakini kupewa nafasi hii sio kama ni bora kuliko wengine, lakini ni ile imani ambayo viongozi wanayo. Kwa hiyo napenda kuwashukuru. Lakini nafahamu changamoto zilizopo. Lakini jambo kubwa tu ni kwamba klabu ina mipango na malengo. Kwa hiyo sina haja ya kubuni vitu ambavyo havipo. Klabu ishakuwa na mipango yake, ishakuwa na malengo yake. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha ile mipango na malengo inatimia. Nimekuwa kwa muda na nimejifunza kwa haraka sana. Kwa hiyo nafahamu nini kinachohitajika. Kama nilivyosema, kazi yangu kubwa ni kusimamia shughuli za kila siku ambazo zipo kila siku. Lakini natakiwa zilitabiwe vizuri, zisimamiwe vizuri ili ziende sawa sawa. Lakini kama viongozi walivyosema, tuna mambo makubwa mawili msimu huu. Jambo kubwa kabisa ni ubingwa. Tumedhamiria, tumekusudia na tuna uwezo wa kuchukua ubingwa msimu huu. Lakini kupanga na kufanya ni vitu tofauti. Yale yalopangwa lazima yasimamiwe vizuri ili yalete matokeo yanayokusudiwa. Kwa hiyo ndo kazi yangu kubwa, kuendelea pale tulipoishia kwa kushirikiana na viongozi. Kama mnavyoona, ushirikiano wa viongozi ni mkubwa sana. Naamini tutafanikiwa katika hilo. Lakini la pili ni mabadiliko, ambacho kimekuwa ni kilio na kiu kubwa sana ya wanayanga na wapenda mpira wote kwa ujumla nchini hapa. Yote haya yanahitaji kusimamiwa. Mabadiliko ni kitu kikubwa, lakini kuna kazi za kila siku ambazo zinapelekea hayo mabadiliko yafanyike. Kwa mimi kama kwa nafasi niliyopewa, nitashirikiana na watendaji wenzangu, kina Nugaz, Dismas, kina Kandoro, wote waliopo kwa kuhakikisha kwamba ile process ya mabadiliko inakamilika kwa ufanisi unaotakikana. Wote mnafahamu yanayoendelea sasa hivi kuhusu mabadiliko. Sio jambo jepesi sana kulisema na kulifanikisha. Kuna ambao wamekwama. Sasa sisi hatutaki kukwama. Kwa hiyo tunataka tufanye mambo kwa uweledi wa hali ya juu ili process yetu iwe very smoothly, tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo kwa uchache naweza kusema makubwa mawili ni hayo. Haya makubwa mawili ukiyatafsiri yanabeba shughuli za kila siku. Kupata ubingwa, kwenda kwenye mabadiliko. Hayo yote mnawasikia ya marathon na nini, vitu vipi ambavyo vinatokea ni katika dhana nzima ya mabadiliko. Sababu mabadiliko sio tukio la wakati mmoja, ni process. Tumeshaanza kubadilika internally, lakini tunasubiri ule utaratibu kamili ufanyike. Kwa hiyo nisiwachoche sana. Kama walivyonitambulisha viongozi wangu, mimi jina langu naitwa CPA Haji Shamimfikiru. Kwa hiyo nawakaribisha. Kama mlivyokuwa mnapata ushirikiano siku zote, mtaendelea kupata ushirikiano kwangu. Tunafahamu kwamba habari, wanahabari ni kiungo muhimu sana katika maendeleo ya mpira na michezo kwa ujumla. Tutashirikiana na tukumbuke pia kuna mipaka, kuna limit. Kwa hiyo tunapowekeana mipaka wakati mwingine si kwa sababu nyingine yoyote isipokuwa ni kulinda uweledi na brand yetu kama Yanga. Niwashukuru sana tena viongozi na wanahabari wote. Hapa ni nyumbani kwenu, karibuni.